jana, sababu nilikuwa na nafasi ya kuingia katika bunge letu. Nilipoingia katika bunge, mimi sikuwa na silaha yoyote, nilienda kama mfanyakazi wa bunge letu la Nyamira. Sikuwa na nia yoyote ya furugu, na wenye kusema eti nilihusika hawa ni watu wako na nia mbaya ya kisiasa. Hakuna binadamu yeyote ambaye ako na fursa katika katiba yetu kuharibu mali, kuchoma vitu za wenyewe na kufanya mipango ama njama za kusababisha mauaji. Ile kitendo ambayo ilifanyika pale, ningesema kwamba sio kitu mzuri ambayo imetendeka pale, na sababu tungepoteza maisha kule. So kwa hivyo watu wetu wa Nyamira, ningewaomba hata ingawa kuna changamoto ya mambo ya machache ya kisiasa, tukaweze kuvumiliana, na kuna shida ambayo haiwezi kutatuliwa kwa njia ya kuongea ama wanadamu kuja pamoja kuweza kushauriana ili wakaweza kutatua shida zenye ziko.